الكافي حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد وعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darasa la tafsir la kila wiki na tukiwa tupo katika suratul Waqi'a. Tumefika katika darasa lililopita katika aya ya 11. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada kutuelezea sampuli tatu za watu siku hiyo ya kiyama. Kuna wale ambao kwamba ni ashabul yamin, ashabul maimana, na kuna wale ambao kwamba ni ashabul mash'ama. Kisha Mola akatuambia kuna na wale as-sabiqun. Kisha akatueleza kuwa hawa as-sabiqun waliotangulia ulaika al-muqarrabun, hao ndio waliokaribishwa kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyosema ilikuwa ndio raghba yao na hamu yao wao kutoka wakiwa hapa katika ulimwengu wataka ukuruba wa Mola subhanahu wa ta'ala, watakuingia katika hadhara ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kisha Mola akaanza kututajia yale aloandalia katika starehe za pepo, na hapa ndipo tulipofika fi jannati naim, katika jannat mabustani ya starehe, katika mabustani ya naim. Tukasema kuwa naim ni moja katika darajati za janna 8. Kama vile moto kuna darakat. Moto ni mashimo chini yake kwenda mpaka chini kabisa huko kufika katika darkul asfal, ambako mtengezwa wanafiki. Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa ya nifaq. Alafu sasa na huku katika pepo kuna darajat, kuna daraja ya kwanza, ya pili mpaka ya 8. Kwa moto ni 7 na kwa pepo ni 8. Kwa hivyo katika pepo kuna jannatul ma'wa, alafu kuna jannatun na'im, alafu kuna jannatu adn, alafu kuna darus salam, alafu kuna darul khulud, alafu kuna jannatur ridwan, alafu kuna illiyun, alafu kuna al-firdaus al-a'la. Hizi ndio darajati za nini? Za pepo. Kila mtu anapokuwa ni mwenye kufanya taa kwa wingi, kila unapojikurubisha zaidi na Mola subhanahu wa ta'ala unanyanyuka daraja. Kila ukinyanyuka daraja ina maana pepo unayowekwa ni ya juu zaidi. Kwa hivyo muumini atakikana jibidishe kwanza kuitafuta ile pepo ya juu, kwa sababu ndio yenye starehe kubwa zaidi, lakini ndio aliyoko ndani yake Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na sidhani kama kuna mmoja kati yetu hatamani ujirani na mtume katika pepo. Nadhani sote tulitamani hilo. Mwenyezi Mungu turuzuku inshallah. Ndio maana mmoja katika wema waliotangulia alipoambiwa sif lana aljanna, hebu tusifie pepo, tupe sifa ya pepo, akasema fiha rasulullah, ndani yake kuna mtume. Yani kwake sifa ya pepo kwa ndani yake kuna nani? Ndio starehe yake, ndikae karibu na mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii inatuonesha yale wanayosema wanasu fima yashaquna madhahib, watu katika vile wanavyovipenda wako madhehebu. Yani lao wangeulizwa watu wanaopenda kina Laila na Salwa, wangesema katika janna kuna hurul ain. Na lao wangeulizwa wale wenye kupenda vyakula na vinywaji, wangesema kuna manna na salwa, kuna anharu min asal. Kila mmoja ataja kile
alichofungamana nacho zaidi. Sasa wanasema fiha Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yeye ndio starehe katika starehe kubwa za pepo. Taban ile juu zaidi an-nadhar ila wajhi Allah, ni kumtazama Mola akituambia wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zitakuwa zenye kunawiri siku hiyo zikimtazama Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo starehe ya juu kabisa ni hiyo, kisha kifuatiwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alafu katika maajabu kuwa uwepo mtumi katika janna ni starehe ya pande mbili. Kivipi? Ni kuwa mimi na wewe tutatamani ukuruba wake, kwa hivyo katika starehe za peponi uwe karibu naye. Alafu upande wa pili, ile pepo yastareheshwa kwa kuingizwa mtume ndani. Ndio moja katika salawati zake katika kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin jannatil janna, ya Rabbi msalie mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni pepo ya pepo. Maanake mimi na wewe Mwenyezi Mungu akitaka kutustarehesha anatuingiza wapi? Peponi. Je, akitaka kuistarehesha pepo anamuingiza mtume ndani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo unajibidisha, unaitafuta ile ya juu, na ndio maana mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus al'ala, yani mkimuomba Mwenyezi Mungu pepo muombeni ya juu kabisa na ujirani wake, lakini wewe juu, na akufundisha namna gani atakana himma zako ziwe za juu siku zote, wewe tafuta huko. Ukiomba huko kina jannatul mawa waweza kuanguka wala yadhu billah ukajikuta katika ashabul arafi ukakosa hata pepo ya kwanza. Kwa hivyo siku zote omba juu, ukikosa kosa japo hapo katika ridwani iliyuna darussalam lahum darussalam inda rabbihim. Kwa hivyo Mola subhanahu wa ta'ala kaitaja jannat an-na'im, na imetajwa mara 5 katika Al-Qur'an Al-Karim. Imetajwa hapa, imetajwa katika suratul Safat, imetajwa katika suratul Luqman, imetajwa katika suratul Hajj. Namba 4 imekuja kwa jamaa jannat, mabustani mara moja tu katika suratul Luqman imekuja jannatun na'im kwa ifrad. Kwa hivyo Mola subhanahu wa ta'ala katuambia hawa muqarrabuna watakuwa wapi? Katika jannat an-na'im. Kisha akatuambia thullatu min al-awwalin, pote kubwa, kikundi kikubwa katika wa mwanzo, wa qalilun min al-akhirin, na wachache katika wa mwisho. Hapa maulama na tafsiri zaidi ya moja, wa mwanzo kina nani na wa mwisho kina nani? Manake pote kubwa litakaloingia katika jannatun na'im katika muqarrabun ni katika wa mwanzo, na pote dogo ama kikundi kidogo katika wa mwisho. Sasa baadhi wamefasiri kuwa awwalin ni wale waliotangulia katika umam zilizotangulia, waliokuwa kabla ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu akhirin ni ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tafsiri. Tafsiri ya pili ambayo kwamba ndo tunaiunga mkono zaidi kwa dalili ambayo kwamba tutaitaja ni kwa thullatu min al-awwalin, kwa kundi kubwa katika wale wa mwanzo, katika qurun za mwanzo zilokuwa wakati wa mtume, masahaba zake, tabiina. Yani wengi watakaoingia katika pepo ni wale wa kipindi kile, Sheikh. Wale ndio walikuwa wameshika dini kweli kweli. Siku hizi alqabidhu ala dini kalqabidh ala aljamr, kama alivyotuambia mtume, mwenye kushikilia dini kama aloshikilia kala moto. Alafu wa qalilu min alakhirin, sio kwa hakuna huku katika zama za mwisho wapo, lakini si wingi kama wakule zama za mwanzo. Mtume ametuambia khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne zilokuwa bora ni karne yangu mimi, kisha walofuatia, kisha walofuatia. Kwa hivyo zile karne 3 za mwanzo, karne ya mtume, sawa, zama za mtume, sahaba, tabiina, tabi'in, ndio zilikuwa karne bora zaidi. Hizi zetu fitna ni nyingi zaidi. Haimaanishi hakuna wema, lakini wapo kwa uchache. Kwa nini tunasema tafsiri hii ya pili ndio yenye nguvu zaidi? Tumesema kwa sababu ina ushahidi wa dalili. Ushahidi wenyewe ni upi? Ni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ahlul jannati 120 safa,
watu wa peponi watakuwa safu ngapi? 120. Kisha akasema 80 minha min ummati, katika hizo safu 120 80 ni katika ummati wangu. Alhamdulillah. 80 ina maana 40 wanagawana wote waliobakia katika umma waliotangulia. Sasa hii inatosha kuonesha kilichokusudiwa ni hili la pili, kwa sababu ingekuwa tumechukua tafsiri ya kwanza kwa kundi kubwa ni wale waliotangulia kabla ummati Muhammad, isingekuwa safu zao ni 40 peke yake, wangekuwa na zaidi. Lakini kuonesha kuwa madamu safu nyingi ni za ummati Muhammad, kuonesha tafsiri yenye nguvu zaidi ni thullatun min al-awwalin, wale wa asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na asri zilizofuata baada yake, kisha wa qalilun min al-akhirin, walokuja baadaye hizi zama za mwisho. Mola subhanahu wa ta'ala katuambia ala surur mawduna, watakuwa katika surur. Surur ni jamii ya sarir, wana hapa kumetajwa surur. Kwingine katika ayati zingine kutajwa arika, ala al-araiki hayandhurun, wapo katika araik, ambao ni wingi wa arika. Na hili ni kochi, lakini si kochi la kubana wala si kochi lembamba ama dogo, ni kochi lenye nafasi, kwa maana ambayo kwamba mtu anaweza kukaa sawa, anaweza kuegemea kama utakavyoona hapa, muttakiina alaiha mutakabilin, anaweza kuegemea, anaweza hata kulala. Tuko pamoja? Zote tatu anaweza kuzifanya, lakini si kitanda. Tuwe makini, sio kitanda. Kitanda kitakuja kutajwa hapa mbele, si mbali tu. Mola subhanahu wa ta'ala atatuambia wa furushin marfu'a katika aya ya 34. Sasa furush sasa ndo vitanda vilivyotandikwa, huku ni araik. Hata kiada wewe ukiwa una mwenzako mmekaa mmezungumza, mkae kwenye vitanda, mnakaa katika makochi, katika masofa. Kwa hivyo asema ala surur, wako katika nini? Katika surur. Kisha amezisifu zile surur, akatuambia maudhuna, ni zenye vito. Ona lile kochi likiwa liko plain hivi haliko sawa likiwa limesukwa, haliko sawa likiwa limetiwa mapambo. Sasa surur za kule zitakuwa zimetiwa vito, kama ni lulu za barja na nini, mawe yale ya thamani, ni venye kupendeza, venye vutio. Ala sururin mauduna. Kisha Mola akatuambia muttakiina fiha au muttakiina alaiha mutakabilin, wameegemea juu yake. Yanapa unaoneshwa kuwa wamerelax, wametulia. Na kwa nini? Kwa sababu hapa duniani walipambana fi kabad. Huku wewe kutoka wewe uzaliwe uko katika kupambana tu mpaka kufariki, umeenda mbio, ukapigana jihadi na nafsi yako, ukapigwa vita na maadui. Sasa ukifika kule watakaro nini? Pumzike, ustarehe. Mola asema muttakiina fiha, watakuwa ni wenye kuegemea katika ile makochi. Hapo kwenye kuegemea wewe fasiri takavyo. Mimi nimega hivi tu mkono kwa sababu ndio kinavyoruhusu hichi, lakini nataka kusema juu ya guu fanya taka. Unaona wewe miguu yote ikae juu ya kochi, wewe kaa utakavyo, wewe uko free. Jimwage wenyewe kwambia muttakiina alaiha, kisha mutakabilin, wameelekeana. Huyo amekaa katika kochi lake na yule mwenzake yuko mbele amekaa katika kochi lake, huwa wameelekeana, wanapiga story, hawako katika hamu za dunia, wazungumzie tu naimul janna, na mazuri yaliyoko katika pepo ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo muttakiina alaiha mutakabilin. Kisha Mola akatuambia yatufu alaihim wildanu mukhalladun, wanazungukiwa, wanapita wale wildan. Wildan ni vijana, sawa? Kwa hivyo si wazee, vijana wazuri wenye kupendeza, wenye kuvutia,
mukhalladun, wenye kubaki katika hali ile milele. Yani usije ukaona labda itakuja siku wataanza kuzeeka, wataanza kuchoka, wataanza kushindwa kufanya khidma ile. Ni vijana ile kwa vijana ambao kwamba wanavutia ya kupashahia na wewe ya kile unachokadimishiwa. Kama tunavyosema, ukienda katika hoteli ukaja ukasaviwa na mtu, kwa mfano sura yake kwanza imfuriana, ana hasira anakutata hamu kile chakula, ama amekuja yuko rafurafu, manyele matimtimu, ama amekuja pengine na ukali wa maneno. Na ndio naona katika falsafa wanazotumia wenye mahoteli utafuta watu ambao kwamba wanatabasamu. Saa nyingine una dhiki zako, lakini kwamba shekhe, dhiki zako ziache nyumbani, ukija hapa meno yaonekane. Unamfurahikia, unampokea kwa maneno mazuri. Umeona? Na wengine uvuka mipaka sasa, wako kutafutia wanawake sijui wenye shepu gani, wako kutafutia na mavazi ya kushika shika na mavazi madogo na nini. Wanaona kifanya vile ndio wanavutia wateja. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala katuambia yatufu alaihim wildanun, na tawafu haiwi mara moja kawaida. Kwa hivyo wanazunguka wale vijana. Yani wewe huna shida ya kunyanyuka katika kochi lako hata sijui uende ukachukue kinywaji urudi. Wewe utaletwa pale pale ulipo. Yatufu alaihim wildanun alafu mukhalladun. Sasa wanazunguka na kitu gani? Asema biakwabin wa abarika, kwa vikombe na mabirika, wa ka'sin min ma'in, na glasi ya ma'in. Ma'in nini tutaiona. Kwa hivyo kitu cha kwanza kikatajwa akwab. Akwab ni wingi wa kub, na kub ni kikombe kama wanavyosema maulama ambacho kwamba hakina sikio, hakina sehemu ya kushika ile. Unaona? Haina sehemu ya shikio, sehemu ya kushika. Kwa maana gani? Yani wewe katika pepo hutakikani usumbuke. Kile kikombe kiletwa kwa maana kama upande wa kushikia uko huku, uanze kutaabika tena kukizungusha ndio upate kushika, ama upeleke sijui mkono hivi. Hutakikani kusumbuka kabisa. Upande wote unaweza kukishika ukakibeba. Biakwab, sawa. Kisha wa abarik. Abarik ni mabirika. Mabirika. Birika sasa ni chombo kile ambacho kwamba kimebeba kile kinywaji kwa ajili ya kuja kukuwekea. Unaona? Sasa akwab imekuja kwa jamaa na abarik pia imekuja kwa jamaa kwa wingi. Vikombe, mabirika. Tofauti ya wakas, hakusema wakuus na maglasi, anasema glasi moja. Kwa nini? Jambo la kwanza, akwab kuja wingi, baadhi ya maulama wanasema kwa sababu ni za tofauti ya vile viwango. Umeona? Leo saingine kukizungushwa maji, mtu akipewa hii chupa ya 300 ml, jamaa tunaoneana sasa hapo. Matumbo yetu yako tofauti. Chupa hii ikate kiu. Umeona? Lakini unaje ikija tray ina ya 300, ya 500, 1 liter, wewe uchagua kwa kadri ya kiwango chako. Umeona? Kwa hivyo kuna akwab, vikombe vingi. Jambo la kwanza kutokamana na sizes mbalimbali. Jambo la pili kutokamana na sampuli za vinywaji. Kwa sababu vinywaji navyo vingi. Kwanza kuna ile mito ile minne ile. Anharu min asal, mito ya asali. Anharu min laban, mito ya maziwa. Anharu min khamr, mito ya nini? Ya pombe. Alafu kuna na mito ya maji, min ma'in ghairi asin. Sawa. Sasa utaka kunywa nini kwanza katika zile? Alafu mbali na zile kuna na vinywaji vingine sasa, majuisi. Umeona? Alafu kama wewe ni mpenzi wa vitu vya moto, utaka coffee yenyewe itakaje? Espresso, single, double. Utaka chai, utaka hot chocolate, utakacho vinywaji. Akwab viko vikombe sampuli mbalimbali na viko vya saizi mbali. Naam.
Kwa hivyo biakwabin, kwa akwab. Zile akwab zenyewe hapa hazikutajwa wasfu wake, sawa, zimeundwa ama zimetengenezwa kutoka na nini, lakini kule kwengine Mwenyezi Mungu ametuambia bisihafi min dhahab wa akwab, kuna sahani za dhahabu na vikombe, yani wa akwabi min dhahab, na vikombe vya dhahabu. Umeona? Alafu kule kwengine Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia qawarira min fidda, kule zikatajwa za fedha. Kwa hivyo ziko za silver, ziko za dhahabu, zote si ya kigai cha kukukata, sijui kivunjika, sijui na kupasua. Hakuna kupasuka wala kukatika katika janna. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala katuambia bi akwabin, wale vijana watakuwa wanazunguka na nini, na akwab, vile vikombe, wa abarika, na abarik. Taib, wa kas, mekuja sasa na glass, mekuja kwa nini? Kwa sababu kawaida katika lugha ya Kiarabu ikitajwa kaas huwa ni yenye pombe ndani. Kistikhdam, matumizi ya lugha ya Kiarabu bana, mtu akikwambia nipe kaas maana yake inakuja na nini? Na pombe ndani. Sasa kwa sababu sasa hapa hakuna tanauo, kinachoingia ni pombe peke yake, ndio maana ikatajwa na nini? Na ifrad. Kwa hivyo kule pia kuna pombe, lakini kama tunavyoashiria daima, pakitajwa pepo na starehe zake, wewe usijaribu kuzifananisha za huku na za huku. Unaona? Yani vitu viwili tofauti. Likiwa pombe la huku la kupoteza akili, pombe la kule halikupoteza akili. Kwa pombe la huku la lewesha, la kule halileweshi. Ikiwa pombe la huku la kufanya utoka na harufu mbovu, pombe la kule latoa harufu ya misk. Yani mabaina sama wal ardh, tofauti kabisa. Lakini swala muhimu hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia atakaye kunywa pombe la duniani la akhera hanywi. Sasa chagua lako mwenyewe, utakunywa lipi? Ukichagua la hapa Sheikh Abubakar bin Salim Fakhrul Wujud alikuwa na maneno yake akisema, ad-dunya bintul akhirah, dunia binti ya akhira, ni akhira ndo mama na dunia ni binti. Kisha akasema, faman aqada ala albint harumat alayhi al-um, yule anayemuoa binti mama huwa haramu kwake. Yani ukishafunga ndoa na binti huwezi tena kumuoa mama, ashakuwa mama yako, ashakuwa haramu kwako. Sasa wewe angalia utamuoa nani? Utachagua lipi? Hili la hapa duniani kule ukose, ama utaliacha hili ili ulipate la kule? Kwa hivyo utakuwa unazunguka bi akwabina wa abarika wa ka'sin min ma'in. Sasa ili sije kukujia labda ile hali unayoona hapa, mtu anakwenda zigizaga anaanguka, anashindwa kutembea, akwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, la yusaddauna anha wala yunzifun, hawapatwi na sudaa na kichwa kwa kunywa hilo pombe, wala yunzifun, wala hawalewi. Pombe la kule halileweshi wala halikumizi kichwa. La hapa ajabu, wewe utachukua pesa yako utakunywa, umeona? Lakini shekhe, ukiamka siku ya pili uko katika hali nyingine kabisa, pengine mpambana na kifaa njiani kikakugonga, pengine mpambana na waizi wakakutandika wakakuibia, pengine wao badala. Yani sisi taswira mara nyingi tunaopewa na ulimwengu wa magharibi, ukiwa unchoka, una hamu, depression, sijui dhiki nini, wewe nenda kapige chupa, yani kalewe, umeona? Lakini haikuondolee ile, ndio kuongezea ya kuletea sudaa, kuletea maumivu ya kichwa, umeona, ya kuletewa kulewa. Tofauti na nini? Na hii ya janna, la yusaddauna anha wala yunzifun. Kisha Mola akatuambia wafakiha. Allah, kwa wale wanaosema tutakunywa tu hatuli asema wafakiha, na kuna matunda alafu matunda kwa sababu ni mingi, sampuli mbali, asema mimma yatakhayyarun, katika yale wanayoyachagua. Watamani kula tunda gani? Alafu fresh utaanguliwa pale. Kutufu hadani ya Mwenyezi Mungu atuambia, huna haja ya kupanda mti wala sijui kupura mawe wala sijui nini, waona tunda tu hivi. Wadhullilat
kutufuha tadhlila. Mwenyezi Mungu anasema vimeteremshwa kabisa vile vitaga vyake. Sasa yale matunda, kwa nini tukambo mimma yatakhayarun? Jambo la kwanza, kwa sababu matunda mingi, maana utaka kula yote utapewa, wewe chagua lako. Utakuchagua moja, utachagua mawili, utachagua zaidi, chagua lako wewe, lakini utapewa khiari ya kuchagua. Wa fakihatin kathira, Mola subhanahu wa ta'ala tumia fakihatin mimma yatakhayarun, na matunda katika yale wanayoyachagua. Lakini vile vile katika maana ya kuchagua ni kuwa kuna matunda mengine labda hukupambana nayo hapa duniani. Maana saa nyingine mtu asikia tu bana, kuna tunda linaloitwa shoki, lakini ili nilipate mimi bidi nilifungia safari sijui mpaka Zanzibar ama Komoro, hapa halipatikani. Sasa mtu anaishia kulisikia tu, ukishtukiza wewe ushafariki, ushaondoka katika ulimwengu jalila. Ukifika siku hiyo litamani ombe Rabbi shoki litakuja tu. Wafakihati mimma yatakhayarun. Alafu ile ladha tofauti. Sisi hapa kawaida ladha katika tonge la kwanza ni kubwa kuliko tonge la pili, na la tonge la pili ni kubwa kuliko la tatu. Yaani ukilichukua kwa mfano ile tufaha ukauma mara ya kwanza, ule utamu na usikia tofauti na unapokuja tena unakwenda mpaka mwisho na unakinai. Kwenye janna kinyume, ukipiga la kwanza tamu, ukipiga la pili tamu zaidi la tatu tamu zaidi. Umeona? Kwa hivyo ile ladha inazidi kuongezeka. Hakuna itiringu uanza kujiuma chungu, hakuna hiyo. Wafakihati mimma yatakhayarun. Naam. Kwa hivyo yale ambayo kwamba hukuyapata hapa, kule utayapata. Yale ambayo ulikuwa ukiyasikia tu, kule utayaona na utayala. Fakihati mimma yatakhayarun. Lakini haitoshi kuwa ni yale tunayojua na kuyasikia. Maulama watuambia kuna na ya janna. Sasa si tu haya yaliyoko katika hii dunia tu, kuna na matunda mengine tutakayoumbiwa katika hiyo pepo. Wafakihati mimma yatakhayarun. Nasema bado hapa chakula hakijaja, vinywaji tumviona, matunda tumeona. Mola asema walahmi tayr, na nyama ya ndege, mimma yashtahun, katika wanavyovitamani. Maulama wanasema ingawa kuntajwa nyama ya ndege, lakini haimaanishi kwa nyama ya ndege tu, kwa maana ukitaka ni mbuzi hakuna. Nyama zote zitakuwa ni mbuzi, ni samaki, ni ng'ombe, ni ngamia, yote maana. Lakini kumetajwa kwanza ndege, nyama ya ndege kwanza iwakilishe wale wengine, lakini vile vile julishe kuwa zile nyama ambazo kwamba ni hafifu, tamu zaidi. Unaona, baadhi ya maulama wanasema ndege wenyewe wale waliozungumziwa manna wa salwa walioteremshwa Banu Israil ni wale ndege wanaojulikana kama saman, ndege wa ghali sana, alafu watamu. Sasa wewe umefika kule, wataka nini? Dushi, wataka njiwa wataka kisigi, wewe ndege mtakaye utaandaliwa. Walahmi tayri mimma yashta. Wewe kwako ni ijtihadu, tamani kitu kinakuja mbele ya macho yako. Walahmi tayri mimma yashtahun. Na hapa baadhi ya maulama wanatuambia kuwa hii ni hoja kuwa mtu anafaa kula matunda kabla chakula. Haya masala khilafu kitiba, maana kuna wengine watakwambia matunda kabla ya chakula, wengine watakwambia matunda baada ya chakula. Lakini wengine wameshikilia kwa aya kama hizi kuwa Mwenyezi Mungu ametaja matunda kwanza, kisha akataja nini? Akataja chakula. Naam, walahmi tayri mimma yashtahun. Kwa wale ndugu zangu wa pande za kwetu kule Kakamega na nini, naona wananiangalia wananiambia, ustadhi itakuwa nyama tu ugali haupo upo kuni ugali ni mchele ni nini, zote zitakuweko. Walahmi tayri mimma yashtahun, hapa kuntajua kitoweo tu, lakini kwa maana vyakula vote vitakuja, ni wewe utakachokitamani tu, chochote utakachokitamani katika unavyovijua, katika ulivyokuwa visikia, vote vitakuwa
katika janna Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wafakihatin inarudi katika yatufu, yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabi, kama vile wanawazungukia na vikombe, sawa, vinywaji, wanawazungukia pia na nini, matunda, wanawazungukia pia na vyakula, sawa. Yani hakuna kitu chaitwa kuingia jikoni kukata vitunguu, sijui kukaanga, kupika, hakuna kitu kama hicho. Unaletewa kikiwa tayari kabisa. Walahmi tairin mimma yashtahun. Kisha Mola akatuambia kila mmoja upasubiria hapa kwenye hurun ain. Hao hurun ain ni kina nani hao? Kwa nini wakaitwa hur? Nini maana ya hur? Nini maana ya ain? Kila muumini ameandaliwa wangapi hasa katika janna? Na wake zetu huku watakuwa na nafasi gani? Na ikiwa mwanamume ameandaliwa hurun ain, mwanamke ameandaliwa nini? Na mengi katika masaili yanafungamana na hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, katika darasa itakayofuatia tutakuja kueleza pamoja na kumalizia starehe za peponi ambazo kwamba zimetajwa katika ayati hizo zilofuatia. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika tutakaoingia katika firdausil a'la pamoja na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.